alishoga, alikuwa anadungwa. Na kama amekosa watu wa kumdunga, Uhuru Kenyatta sio shoga. Uhuru Kenyatta ni rais wa Jamhuri ya Kenya. But Jubilee tuko na mamafia, tuko na marasta, tuko na MMCA wa juutuwaji kama makudungu. Kama unataka kudungwa, tutatuma makudungu wa kudunge. Tutatuma marasta wa Jubilee wa kudunge. Wewe Babu Owino bado tuko na wewe. Kumbavu wewe takataka gasia shoga. Moses Kuria yuko hapa. Na wale wanasema ati governor ni kiti ya kuheshimika, hawezi tukanana. Nini mheshimu rais mkitaka magavana wakuwe na heshima. Kwa hivyo wewe niita rais umbwa, hata mimi nakuita wewe Babu Owino, wewe ni umbwa. Wewe ni shoga. Wewe unadungwa. Kama kiti yangu itapotea, wacha ipotee. Lakini rais aheshimiwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Inasema rais wa Jamhuri ya Kenya ataendelea kuwa rais mpaka rais mwingine aapishwe, na sisi tunajua rais yule ataapishwa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo wale wanasema ati governor ni mtu wa masuti wa kukaa chini kwa kiti, heshimu rais ndio nikae chini na suti. Ukitaka rais umbwa, hata wewe na mama yako ni umbwa.